Unaitwa nani? Naitwa Isaac Damian. Naitwa Anna. Mimi napenda team natural. Wow. So, natural. Obviously hii is like ilikuwa inanyesha, si ndio? Continue. Umetoka hapa hivi. Sai wewe ni nisemi wewe ni Vera sai. Nini? Yoga. Ukitoka nje. Na Akothee. Ai. Ani let me educate boy. You. Steve simple boy ndo nafanana naye actually hata nilikuwa nataka kuuliza kama ni brother yako. Simple boy. Inauma but itabidi uzoe. Suni so, ukwe tu unanywa natural. Mbona? Wow. Wewe mwenyewe hata hujanywa pengine hata una pesa ya kunyoa. I can't. Ulikuwa umekuja kukula basikulu umalize ushibe na utoke uende. Hey, hizi kwanza hizi nini? This is not a meal. Si meal ni nini? Azi. Ulikuwa unataka ugali na omena? Kazi hii nini? Una shake mikono ni kama unavutanga sijui ni bangi ama ni nini? Yeye ni mlevi. Na napenda bangi. Wewe mwenye unakula kila kitu na vile unatosha, naona vile unakaka. Toothpick. Shake your body don't stop don't miss just. Chai. Fanya hivi amka tuende. Wewe una amka uende. Boss. Unakaa vibaya. Continue. First you are not landed. What? You are not landed. So you do umewesku kuja hapa, si ungeona ununue passport papers usome. Amka tuende.